الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, كما نجينا تنا تنانديليا كتيكا درسا يتو يا كجانداء كجيليا مزيهو مزو رمضان شهر مبارك. إنا أنزلناه في ليلة مباركة, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga, ni mwezi Mwenyezi Mungu aliotukuza siku yake katika siku za Ramadhani kwa kushusha Qur'ani yake, na hili ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa na shangwe kubwa na sherehe kubwa iliyofanywa katika kushusha Qur'ani kutoka Lauhul Mahfuz kuja katika samai dunia Baitul Izza, na ndio iliposhushwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, moja katika siku za mwezi wa Ramadhani. Hilo pia moja katika utukufu wa mwezi huu, kwamba ndani yake fihi unzila al-Qur'an. Na mwezi huu kama tulivyosema, ni mwezi wa neema wa khairi, mwezi wa ibada, mwezi wa kuchuma thawabu, mwezi wa kupata maghfira, mwezi wa kuboresha imani zetu, mwezi wa kutakarabu ila Allah, mwezi wa kwa ajili ya kazi, kazi ya ibada. Na ina Allah azza wa jalla amewatunikia binadamu waislamu kwa kuwajalia muslim wa ibada wa huu mwezi. Na kama tunavyojua kwamba mwezi huu thawabu zinakuwa nyingi, tukafiru fiha sayiat wal auzar wa tughfar adh-dhunub, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina, yani madhambi ya kila aina hufutwa katika mwezi huu. Na takfir wa ghufran hutumika katika Qur'ani na katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayiat wa dhanb dhunub, kuna waliosema kwamba yote ni maana moja. Kuna waliosema dhunub ni kubwa zaidi, sayiat ni ndogo ndogo. Kuna waliosema adhunub ni madhambi sawa sawa na sayiati, isipokuwa sayiati ni dhambi ambazo zina haki za wengine, lazima warejeshewe. Adhunub baina yako na baina mula wako. Kuna aqwal wa aqwal, lakini kitu kimoja kwamba katika Qur'ani au katika dua za Mtume sala sallam halitumiki neno kwa dhunub ila ghufran, ighfir lana dhunubana, na kwa sayiat wakafir anna sayiatina. Kwa hivyo ikiwa sayiat kama wengine wanavyoona kwamba ni yahitajia tauba maaradi almadhalim ila ahli ya kuwarejesha watu haki zao, dhunub baina yako na mula wako, wengine wamesema hivyo. Na kuna alkhataya, khatia, alkhataya ni makosa kwa ujumla, ikiwa dhunubi ikiwa sayiati. Hii raya maulama mbalimbali, na kila moja analeta sharhi yake katika kueleza. Alkhataya makosa kwa ujumla, ikiwa dhunubi ikiwa sayiati. Ndio kwa maana katika hadithi ya Mtume yenye kuleta maana, kullu ibni adama khataa, sahibu khatia anafanya makosa. Kullu ibni adama khataa, kila binadamu anafanya makosa, ikiwa makosa sayiat au dhunub, ikiwa makosa asghair dhunub au kabair dhunub, makosa madogo au makubwa, kullu binadamu khata, lakini wa khairu lkhataina at-tawabun, wabora katika wenye kufanya makosa ni wenye kutubu kwa haraka na kurudi kwa mula wao. Kwa hivyo mwezi huu kuna mambo mawili haya muhimu sana Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ni njia za kufuta madhambi yetu, ikiwa sayiat, ikiwa dhunub, ikiwa khataya. Na moja ni qiyam Ramadhan,
kusimama kwa ajili ya kusali Ramadhani usiku wa Ramadhani mmoja katika neema kubwa aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia iwe ndio sababu ya maghfirati lidhunub na takfir lisayiat kwa ajili ya kusamehewa dhambi zetu na kufutiwa makosa yetu. Na kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na maana hadith man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, yeyote yule atakayesimama kwa kusali usiku katika mwezi huu wa Ramadhani kwa imani kamili na ikhlas kamili, wa ihtisaban, na kutegemea kwamba atapewa ajiri kwa Mola wake, atamkirimu kwa kumpa ajiri thawabu malipo yake, basi huyu mtu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa na kufutiwa yale yaliyotangulia katika dhambi zake. Hayo yanakuja tena baadaye sababu nyingine, lakini katika sababu za kufutiwa dhambi zako za kale ni kusimama katika mwezi huu, mwezi wa kuchuma, kuchuma thawabu na kuchuma maghfira na takfir lisayiat. Kwa hivyo hii katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelezea namna gani umuhimu wa kusimama katika mwezi wa Ramadhani. Qiyamu layl, ikiwa utaita tahajjud, ikiwa utaita tarawih, ikiwa utaita qiyamu layl, ikiwa utaita salatu layl, kullu almusammayat, majina yote haya hayana maana isipokuwa ile sala unainuka ukasali, ikiwa peke yako nyumbani, ikiwa msikitini ukasali baada al-isha na kabla mwadhini al-fajiri, taqarruban ila Allah imanan wa ihtisaban, kwa imani kamili kwamba hii ndio itakayonisaidia katika kupunguza dhambi zangu na makosa yangu. Kwa hivyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hii kuhusu qiyamu layl, qiyam fi shahri Ramadhan. Na hapa idadi ya rak'a kila mtu na apendavyo kusali, hamna sharti katika sala hizi za wewe mwenyewe kujipendekeza kwa Mola. Ukitaka kusali rak'a mbili, ukitaka kusali rak'a nne, ukitaka sita, ukitaka nane, ukitaka kumi, ukitaka ishirini, lakini basi muhimu kwamba hadithi nyingine inakuambia kwamba katika kusali kwako kwa kupitana zako kote huko, msije ukasahau kabla ya kulala, kabla ya kumalizika huu usiku, leteni rak'a moja witr, ij'alu akhira salatikum witra, ij'alini sala yenu ya mwisho iwe ni witr. Na witr manake odd numbers, numbers zilizogawika kwa mbili, yani unaweza kusali rak'a moja ya mwisho au kusali mbili na moja, tatu iwe witr, yani sio nne, tatu, moja, tano. Naam, hii ndio kuhusu qiyamul layl au tarawih au tahajjud au salatu al-layl. Haya yote majina yametumika, lakini maana ni moja, sala za sunna baada ya isha kabla ya mwadhini al-fajiri. Sawa, na kwa mujibu wa kauli za msahafu za Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwambia ya ayuhal muzammil, anamwambia mtume wake sallu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا بيام تمعك يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا. ينوك اسيكو يسبقوني كيدوغو تندولالي. نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه. نسياكي نقوزا كيدوغو زديشا جوا نصو. الافو بيا بموجة نهايو ورتل القرآن ترتيلا. Aisome Qur'ani ipasavyo kusoma, namna ya kusoma hasa, sio ovyo ovyo.
sio kwenda mabio bruru, hata unachanganya baina harufu na harufu. Maana Allah hataki mtu kusoma kwa spidi kabisa Qur'ani. Iwekwe heshima sana Qur'ani. Kwa hivyo hapo utaona kwamba qiyam Ramadhan ni sababun limaghfirati dhunub wa nini wa takfiri sayiat. Halafu jambo la pili ambalo ni muhimu ndio lilikuwa fardhi, hilo soma ni sunna. Sunna iliyotiliwa nguvu sana katika kusali usiku, ambayo tumeita kwa majina yote haya. Na Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr inna qur'an alfajr kana mashhuda. Hizi kuhusu sala, salati faraid, as-salawati almaktuba, sala za nini zilizoandikwa, zilizofaradhishwa, sala tano mpaka 17. Halafu akaambia wa min al-layli, na katika sehemu ya usiku, sio usiku wote, mina kutokana na usiku, wa min al-layli fatahajjad bihi. Hapa limeitwa jina tahajjud, salati tahajjud, kwa amri ya Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, wa min al-layli fatahajjad bihi, iwe nafilatan laka, iwe nyongeza kwako, nyongeza juu ya fardhi, nafilatan laka. Na ili ukifanya, ya Muhammad, asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa mula wako akakufufua na kukuweka katika pahala panini pa kuhimidiwa, maqaman mahmuda, peponi. Kwa hivyo pia na tahajjud imetumika katika maneno yanayohusu sala za usiku. Kwa hivyo hapa katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam amesema qiyamul layl, ametumia nini? Qiyamul layl. Na lakini yote haya unaweza ukayatumia majina niliyotaja. Kwa hivyo qiyamu Ramadhan, katika qiyamul layl ya kila siku, hii ya Ramadhani ni kitu special. Hii ya Ramadhani ni kitu special, na imekuja hadithi yake special kwamba nini, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hii bimasala nini, kusimama usiku na kufunga mchana, saumu Ramadhan sababun limaghfirati dhunub wa takfiri sayiat, kama ilivyokuwa qiyamul layl sababun limaghfirati dhunub wa takfiri sayiat, kadhalika saumu Ramadhan, kufunga kwa mchana wa Ramadhani ni sababu ya kusamehewa dhambi zako na sayiat zako. Na hii kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtume sallallahu alayhi wa sallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ukilinganisha hadithi hizi mbili za mtume sallallahu alaihi wasallam, ya mwanzo ilikuwa nini, man qama ramadhana imana wa ihtisab, kuhusu sala za usiku, na hadithi ya pili man sama ramadhana, kuhusu saumu ya asubuhi. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, kwa imani na ikhlasi kamili, kwa kuabudu kwa ajili ya Allah, kwa kutekeleza amri yake Mola subhanahu wa ta'ala, imanan wa ihtisaban, kutegemea kwamba amali yako haiendi bure, unategemea ujira wake, malipo yake kutoka kwa Allah. Kwa hivyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ughufiriwa dhambi zake. Na ndio kwa maana katika ile hadithi tuliyosema, hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazungumza zaidi katika ni ghufrani dhunub wa takfir li sayiat wal khataya. Tunasema khataya ni kwa ujumla, generally, ikiwa dhunub ikiwa sayiat, ikiwa madhambi makubwa ikiwa dhambi dogo, ikiwa kama alivyosema wengine, sayiat na dhunub yote ni maana moja, hii maana hii na hii, na sayia dhunub na sayiat iko zote moja, khataya makosa inaweza kwa dhunub na kwa sayiat, kama alivyosema mtume sala salam, kullu ibni adama khata, kila binadamu amefanya makosa, ikiwa dhunub iko sayiat, ikiwa alkabair iko saghair, wa khairu alkhataina atawabun.
na ndio kama hadithi tulisoma jana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi yaqul as-salatu al-khamsa as-salatu al-khams as-salatu al-khams wal-jum'ah ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratin ma bainahunna salatano sala juma mpaka juma zizobakia zijafutika ramadhani hata ramadhani hizi zote mukaffirat zenye kufuta futa ma baina ramadhani hii na ramadhani ijayo baina ramadhani iliyopita ramadhani hii na baina juma iliyopita juma hii baina sala iliyopita sala ijayo baina salat salawat za sala za siku moja hizo za wiki nzima juma ila juma ya mwaka mzima ramadhani ila ramadhani zote hizi mukaffirat ma baina hunna huwa zinafuta baina yao baina muda ule wa mwanzo na ule muda uliofikia. Basi hapa muhimu katika hadithi hii akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam idha jituni batil kabair, ndipo pakiepukwa na madhambi makubwa. Ukijiepusha na madhambi makubwa alkabair, alkabair madhambi ambayo yanakupeleka motoni moja kwa moja, kusamehewa kwao kwa dhambi hizo ni kuleta tauba, tauba ya kweli, tauba tunasuha. Bila tauba dhambi hizo hazifutiki kama wanafutika sayiatu na khataya madogo madogo, ambayo kila amali ya kheri ni sababu ya kufuta dhambi zako. Kwa sababu kuna dhambi sayiatu ndogo ndogo hazifutiki, ila kwa nini? Ila kwa kutawadha sana. Kuna dhambi zinapukutika kwa ajili ya sala za sunna, kuna dhambi zinapukutika kwa ajili ya sadaka, kuna dhambi zinafutika kwa ajili ya saum ya sunna, ikiwa Jumatatu na Alhamisi layali bidh ayam albidh, yani siku za mwezi 13, 14, 15, ikiwa Ashura, ikiwa Arafa. Hizi saumu hizi za nyongeza zina thawabu zake na zinapukutisha dhambi zake, kama unavyoona kwenye masala ya dawa na mwili wako. Unahitajia kila dawa kwa kila maradhi. Ugonjwa kichwa dawa zake tofauti na ugonjwa tumbo dawa zake tofauti, na pressure dawa zake tofauti, na sukari dawa zake tofauti, za kuumwa na ma joints mifupa na nini. Kila ugonjwa una dawa yake. Sheikh Kishkir anasema idha kana saumu ashura inafuta dhunubi sana kamila, na saumu Arafa inafuta dhambi ya miaka miwili, sanatin madhia wa sanatin atia, mwaka uliopita na mwaka huu. Ikiwa hii inafuta miaka miwili, basi yeye kujihangaisha kufunga tena kufunga Ashura, na hii funga miaka miwili, mwaka mmoja upitishe bila saumu. Si miaka miwili na hii mwaka mmoja, funga moja basi waache miaka miwili. Akaambia la, mudhunub kama amrad, dhunub za watu ni kama maradhi. Kama ulikuwa na kila aina maradhi, maelfu ya maradhi katika mwili wako, kuanzia nywele zako mpaka nyonyayo wako, basi maelfu ya maradhi. Hunaka dhunub, kuna dhunub kama magonjwa hayaponi ila kwa ni baskopan au kavarsili ya presha au sijui gani, tetracycline au ni sidawa mbalimbali, na kila moja haiondoshi maradhi yale ila kwa dawa yake, sio? Na kadhalika dhunubu. Dhunubu nyingine haziondoshi ila kwa nini? Kwa kiyamu leli. Dhunubu hazifutu ila kwa sala ya sunna. Dhunubu hazifutu ila kwa kutoa sadaka. Dhunubu hazifutu ila kwa istighfar wa tasbih wa takbir. Kuna dhunubu hazifutiki ila kwa qiraatul Qur'an. Kuna dhunubu hazifutiki ila kwa kuwasaidia wenzako. Mambo, kila jambo la kheri linafuta, linapukutisha dhambi ulizokuwa nazo katika sayiat, katika sayiatul khataya. Kwa hivyo, na hii pia Ramadhani mpaka Ramadhani ni katika sababu za nini za kufuta dhambi zako. Alafu kama tulivyoeleza kwamba isije mtu ikampitikia Ramadhani halafu asifutiwe dhambi zake, mpeni pole. Atakayekuta mambo yake mazuri falyahmadillah, aseme alhamdulillah, nimekubaliwa Ramadhani yangu. Na atakayekuta ghaira dhalika, atakayekuta kinyume na hivyo,
فلا يلومن إلا نفسه. Asilaumu ila ilaumu nafsi yake. Jambo jingine ni kwamba saumu, na hiki ni kitu muhimu sana kwa hadithi ya Kudusi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba saumu haina mfano wake katika jaza. Asiyam hauna mfano wake katika jaza. Aljazau لا حد له أين مباكا جزاياك أين مباكا كتك حديث يروكوجا كومبا أبو هريرة نسيما كومبا متومي صلى الله عليه وسلم مسيما والذي نفسي بيده نن أبا قولا أنباي نفسي أنغو يكون يكون نمواكي أنا تصرف أبندافي يكون نفسي أنغو na hapa kwa yule nafsi yangu kwa mkononi wake. Anasema la khulufu fami saim, ile harufu inayobakisha katika mdomo wa mwenye kufunga toke asalfajiri hajapiga mswaki, pengine kalala kaamka mdomo unatoa harufu bila kusukutua, bila ku yani kupiga mswaki na kusudia ukawa wewe kusukutua kwako basi ile kufunga kutawadha tu labda wakati wa kutawadha, lakini maji haendi ndani, upati ile fursa ya nini kuosha mdomo wako. Kwa hivyo mara nyingi hata unapokuja ukafuturu basi mdomo umeacha harufu, hiyo ni takhuluf ile athari ya harufu inobakia khalf nyuma wakati nini wa masaa yote yanayopita, masaa 14 15 16 ya kufunga. Kwa hivyo la khulufu, harufu ya fami saim, ya mdomo wa mfungaji, أطيب عند الله من ريح المسك. كما يقولون ni طيب sana, nzuri sana, ni bora zaidi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata harufu ya miski ambayo ni katika harufu za manukato yenye kupendwa na Waislamu, almiska. Kwa hivyo kuliko hata ريح المسك. Na kwa sababu nini anasema Rasul katika hadithi hii alisia ya hadith Qudsi, anasema innama yadharu shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, kwa sababu mtu huyu amewacha matamanio yake yote ya kufanya na kula yake na kunywa kwake yote kwa ajili yangu, akafunga akajizuia kufanya yote, akajizuia kula na kunywa na kustarehe nyumbani na watoto, haya yote amejizuia min ajli, kwa ajili yangu mimi. Akasema ikiwa ni hivyo, fasiyamu li, kwa hivyo huku kufunga ni kumkusudia mimi mja wangu, kwa hivyo hii ni yangu na itaka mimi, nitalipa mimi pesa zake, nitalipa mimi ujira wake. Fasiyamu li, kwa hivyo funga ni yangu, naipokea na naikubali kwa mja wangu. Fasiyamu li wa ana ajzi bihi, na mimi nitalipa malipo yake. Ikiwa malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi malipo yatakuwa makubwa sana. Malipo siweza kuyakadiria wala kuyakisia wala kuyahisabu. Wa ana ajzi bihi. Ndiko maana katika hadithi hii ukaona kwamba inaeleza kullu hasana bi ashri amthaliha. Kullu hasanatin bi ashri amthaliha. Kila jema basi kwa sababu yake mara 10. Hiyo akalishi. Akali ya haja ni kwamba mara 10. Kila hasana jema unalifanya basi 10 times thawabu zake. Kullu hasanatin bi ashri amthaliha. Alafu akasema ila 700. Ila 700 dhaif. Mpaka inafika mara 700. Kuanzia 10 mpaka 700. Na hadithi nyingine ila adhafin kathira, na nyingi sana. Hapa ukitizama kila hasana bi ashri amthaliha ila 700 dhaif, hadithi hii wanalinganisha nini? Illa siyam, isipokuwa nini? Funga. Illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Ikiwa Allah analipa na yeye ndio yeye ni kwa ajili yake na analipa jazaa yeye,
Kwa hivyo mara 10, mara 700 kama mchezo tu, acha pembeni. La, yana mimi nitalipa. Mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii imepewa special, kila kitu analipa Allah, lakini hii kaipa special jina lake, illa siyam fa innahu li wa ana ajibi. Na kama tunavyojua kwamba mara 10 alhasan bi 10 amthaliha, na ila 700, na dalili katika aya imekuja mathal ladhina fi mathal ladhina طبعا آيات سورة البقرة مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة نعيد دليل يكون لسه بقى 100 كتكم بشوك 100 مرة 700 طيب فهم هبا تنعونا نملقاني ثواب ذا مزهو كذلك حديث ينكو سبوت يا أتكوف والصيام na kwamba thawabu zake kubwa kama ilivyokuja katika hadithi wa anna sawma la adla lahu, wa anna sawma la adla lahu, hakuna yenye kuwa sawa na yeye na saumu katika malipo abadan, iko juu kabisa. Kadhalika katika mambo muhimu ya saum, kufunga kwetu katika hadithi inakuja kwamba wa anna da'watu saim la turad, da'watu saim la turad, ombi na dua anayoomba yule mwenye kufunga basi dua yake hairudi tupu. Kwa hivyo mara nyingi mwenye kufunga dua yake inatakabaliwa, inapata kabuli. Hilo jingine pia, na hii kuonesha umuhimu wa kufunga na ukiangaza utaona kwamba kufunga kuna furaha mbili. Furaha ya kufunga pale unapotaka kufuturu, unaona raha kabisa, siku ushaitekeleza na sasa hivi tumbo litapata chakula, utachangamka, na wewe ushapeleka kazi yako, ushaifanya, unangojea ujira wako. Ndio kwa maana ikaja katika hadithi wana lisaimi farhatain, wana lisaimi farhatain, mwenye kufunga na furaha mbili. Idha aftara, pale anapofuturu, fariha bifitrihi, anafurahi kwa kule kufuturu kwake. Sasa hivi mlo tayari chakula, anapofuturu anafurahi kwa kufuturu kwake baada ya tabu na jua kali na kazi nyingi katika mchana wa kufunga ule. Kwa hivyo pale anapofuturu anaona raha kabisa, anapofurahi kwa kufungula kwake. Wa idha laqiya rabbahu, na atapokutana na Mola wake siku hiyo ya kesho, basi anakuwa fariha fariha bisaumihi, anakuwa anafurahi kwa kufunga kwake. Alhamdulillah, nilikuwa nikifunga sana mihidi, leo naona natija, thawabu zangu nyingi leo zimekuwa. Atafurahi atapoonyeshwa kitabu chake cha amal, akaona namna gani namna gani furaha yake itakuwa kwa ile jitihada kubwa. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah, inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah, kama ilivyokuja katika Alhaqa. Inni dhanantu bimaana inni aiqantu, nilikuwa na yaqini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo nimejizati na kujitayarisha kwa ajili ya hisabu, nikafunga sana. Kwa hivyo hii leo naona natija yake inanipeleka peponi. Hiyo ndio maana yake. Na katika funga, idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, anapofuturu furaha ya mwanzo hiyo, furaha ijesha, furaha pia na anapokutana na Mola wake. Na kwamba siyam yashfa'u lil'abdi, jingine hilo, asiyamu yashfa'u lil'abdi yawma alqiyama, ile funga yako ya tatu ile, sasa funga yako ndiyo inakutetea kwa Mola, inakwenda kuomba shafa'a, inakutetea ili upelekwe peponi. Iko mtu ambaye alikuwa ukicheza cheza
عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم كما نسمى يزمون وهو قال إنسيما أي رب أي ملوانقو نكوجا ميمي صومياك هيبانا منعته الطعام والشهوات بالنهار منعته الطعام والشهوات بالنهار نممزويا ميمي نمتمنياك نقول لك مشانا فشفعني فيه نقوم بها الشفاء يانغو مكبالية أمبي هو يومتو صوم ياكو نقول لك تتيا بلا ملاواكو نقوم بها كومبا هو يومتو يو ميمي صوم ياكي ميمي نملكي وانا يي ميمي نقول لك تتيا ننكيري ننريت وشايدي كومبا كفنغا كواكي لو ميمي صوم nimemzuia na matamanio yake nimemzuia na chakula chake na kunywa kwake kwa hivyo naomba shafaa kwa ajili ya mtu huyo kwa hivyo inakuja somo yako na kushafia inakuombea msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika hadithi ukiacha haya pia faida nyingi sana za funga as-sawmu junna as-sawmu junna kuna janna na kuna jinna na kuna junna hapa as-sawmu junna funga ni ngao na ukitazama zote jim nun ha jim nun nun ha au ta hizi zote asli moja ni kuficha kitu kinye kufichika eh kufichika janna bustani iliyofichwa ardhi yake imefichika kwa miti iliyozunguka kila pala jinna jini ni kiumbe ambacho kimefichika kionekani hata hii embryology ilmu ya uzazi na nini inaitwa ilmu janin ilmu ya vitu vilivyofichika vijulikani mtoto yuko tumboni hajulikani ila kwa siku hizi kwa maskeni ana makamera ana manini na maendoscope sijamanini mambo mengi siku hizi ya kila aina nini ya madarubini na hii yanayotumika na zana za kuweza kuona ndani lakini asili yake inaitwa ilmu janin embryology ilmu ya uzazi ya mambo yaliyofichika Junna ni ngao inakukinga wewe na chochote kile kisikuathiri junna jinna mina jinnati wan nas jinni aliyefichika sionekana janna bustani iliyofichika kwa hivyo falamma janna alayhi al-layl ilipoingilia usiku kawafunika kwa kiza janna kwa hivyo asawmu junna sawmu ni ngao ngao ipi ya kukuzuia maasi shawati kaili huko huko usisogee kwa mtu ukafunga Kwa hivyo ngao yako kukuzuia na nini matamanio na shahawati eh na kuendekeza chakula na nini kila unapokuwa unafunga unasema mimi nimefunga na saumu ndio kwa hivyo unajiepusha na mambo mengi saumu inakuepusha kwa hivyo saumu junna saumu nini ni ngao yako ya kukinga na makosa mengi usifanye Nafikiri kwa leo natosha hapa. Tunaweza kusimama hapa. Kesho tupate kumaliza darasa hii inshallah. Kwa biada naktafi. Wallahu a'lam ma qult. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka. Wa atubu ilayka.